naona imati hizi, imati hizi ni yake mani. Lakini fata ingine yote, hii ni yetu. Alafu pale ndani, hapo anakuanga simpa. Hea meua simpa mingi sana. Hapo chini tuyo ngombe anakuanga. Kuja kwanza anaonyesha. Ngombe hapa chini. Hei, so ngombe mambo na ngombe. Ngombe ni mingi sana. Sasa kama ni mingi sasa, kwa hiyo utaleta ngombe mingi. Hata mama wako atakataa, atakuja kugoma kwetu. Hiyo ni sawa. Hiyo ni furahi sana. Utapenda hii? Hei, sana. Hakuna mtu mwingine anaweza penda kama. Hata mama wangu atakupenda sana. Mama wako kwanza mama yako. Hii mama yako naona anapenda sana nyama. Mama wangu akiona ngombe, ameona kila kitu. Wacha kusema. Na najua yetu anawanga amekula. Sasa bwana nyingine hata anaenda kwa nyumba. Hiyo ni nzuri. Aje nani mimi zili. Ndio maana nakupenda. Najua mimi nimekufuata sana. Kama kuna mtu atarokea tena kuja kuninyang'anya wewe. Sijui ataanzaje. Hata si mimi mtaki kunyang'anya hiyo. Na kuanzia leo. Nataka tu nikipiga wewe unapika. Kila mtu na sufuria yake. Najua nyinyi zao ingine wanaweka supu nyingi kwa mboga. Hapana. Kwizi sili watu wazuri. Ama ezi ya kina gimani? Sini watu wazuri. Wale wazuri kabisa. Kweli? Yes. Yabu geti chini kwanza anaampia wa yezo toli mzuri. Matua. Mapa kusuma ngope zangu sijali. Yote akifika kule ngambo, hiyo ni kwetu. Ila nyupe kwa pale, ni kwetu. Ila nyupe kwa pale, hapa kwa fence. Hata karibu sasa siku hizi na haka sitima. Alafu najua. Sasa utanitafutia maid kwa sababu mimi siwezi fanya kwa ng'ombe. Hawezi fanya ng'ombe. Watakosaje kufanya ng'ombe na mimi anafanya ng'ombe. Sasa si mimi si wewe. Hatuwezi mimi. Kama wewe atapika huko na achome nyama. Mimi nitapika. Anaweza kuchoma nyama. Alafu vitu anavaa sisi hafangi kwetu. Sasa si utanitafutia nguo nikikuja huko, lakini nikitoka huko narudi tu kuvaa nguo zangu, si ndio? Nataka kutengeneza. Lakini nitavaa nikiwa huko, lakini nikiwa kwetu ama kwa barabara navaa hivi. Watu kwa barabara? Alafu watu watazamaje? Mimi hizo zingine sizitembea nazo kwa barabara. Usijali, hiyo ataongelea mbili. Anataka kwanza wewe uje ishi na mimi. Mimi nitakuja, nimeona ng'ombe na unajua kwetu tunapenda ng'ombe. Kwanza na mapea ng'ombe, kwanza ndio natamani ashike. Lakini ngosi kama hii, wewe hakunanga ngosi kama hii. Anaona kama vile anafanana. Ni hata kwanza kwetu ndio amewini. Ako nyeupe kama white. Lakini akipeleka huko hivi, hata kila mtu atafenta. Hii ni mzuri. Hata hii usijali. Hii walikoni wewe. Mimi atakuntia hii bure. Hii ya sina. Kwa hata nataka ause ngombe moja, alafu aende ni ile kitu anafanyanga pata pata pata. Pata pata pata, hiyo ndio nini? Si ile kitu anananga mtu anafita nayo juu. Iko nakaa kama ngombe hivi. Si pata, si nakaa kama ngombe. Itwa ndege. Anaenda ndege? Hiyo ni jina mpya sasa amezikia. Ndege tunapanda ndani na inaona kama anakuja pata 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 pata. Naona hata anatoka ndani anauliza, mbona anaingia na mimi hawezi? Hiyo unaweza ingia, si yake kama ng'ombe. Lakini mimi nataka tuingie na wewe siku moja. Tutaingia. Alafu hii ng'ombe nyingine nikupe mbili wenda nazo. Wewe utanipatia tu ng'ombe zote tu niende nazo. Hadi ng'ombe zote? Wewe unaweza chunga hata moja. Iko ng'ombe moja anaitwa Maria. Maria? Sito? Sasa hiyo ndo gani tena? Unataka mimi apige binja kwa yona kitokelesea? Ule Maria mwenye anatingi kwa Citizen. Ndo gani hizo anasema? Si ndio Maria ni yeye ndo anaitwa Maria. Maria ni ng'ombe. Hapana, mimi sijaisikia ng'ombe inaitwa Maria. Ng'ombe, iko ng'ombe hapa jini anaitwa Maria. Utafanya niogope sasa. Hiyo ndo ile ng'ombe yako na pesa, nikiuza tu moja. Hata mama yako anaama, anaenda ile nyumba nyingine. Sawa, tutaona. Nikinunua nikiuza nyingine. Ile anaitwanga Josephat. Nikuza Josephat na Maria mbili. Tuna Josephat. Kwani au ni Maria na Louis? Tuna unasema Maria na Josephat. Tena ongelea ng'ombe bwana. Mimi najua Maria na Louis. Masai, mambo vipi? Niaje? Uko fiti? Niko fiti kwani? Naona ni kutulia tulia tu hapa. Matokeo wapi na ng'ombe zangu ziko huku chini? Matoa wapi forever? Longa tu. Amejali hata mimi nafikanga hii glass. Shukrani. Ngoja kwanza unagusa nini? Unajua ile ishe kiaje? Ngoja unagusa nini?
Moja, tulia na jaribu kumsalimia, jaribu kumsalimia. Simu kuja upole. Eh, sawa tukupia upole. Sasa sawa. Tuko poa lakini. Matokeo wapi? Sasa tunaongea na mimi. Tuko poa lakini. Ah, wewe ongea na huko kidogo, acha ni. Unataka kuongea naye? Kwa sababu waje aongee ongee naye. Unataka kuongea naye? Labda ongea na huko kidogo na ukuje tu. Sasa jani hao na marabest yangu. Sawa. Unakaje na mrembo mzuri? Kidogo tu alafu na usiende mbali. Nakaje na fulani hata masaiba. Mimi iko siku nyingine nimeona lakini jamaa wako hapa anafenta yeye sana. Eh, hiyo hakuna haja unamkazia kazi hapa. Alafu pale mahali mmetokea sijui ametokea wapi. Na ng'ombe zangu ziko huko chini. Ah, ng'ombe ziko fiti. Si hadi tumejicheki zikinizikunywa maji na huko chini. Mazikuonangi msudi. Mazikuonangi msudi kabisa. Kwani unaonanga aje masaiba na bana masaiba. Anakuonanga tu lakini sasa umesema aje na sijai kule cha umetokea wapi. Niko nimekuja kutembelea masaiba. Unakaa na mimi umefanya nini yule kwa kichaka pale? Ule ananipenda na mimi atende nani kuonyeshe bezi gatikali huko acha kaka kichaka mambo lakini mimi nampenda mamangu anapenda ng'ombe hata mamangu anapenda ng'ombe si hata mimi na bai zingine ng'ombe tu peke yake sasa wewe ng'ombe ziko wapi ziko wapi au si hata natembeanga na ng'ombe acha na masai anatembea na ng'ombe mimi hapana leo anajua mimi ndo hapa sana na hii kitu mimi nipenda. Hii napeleka nyumbani. Eh, lakini yako kameweza hiyo. Eh, yako leo ulipata. Hapo ni kama umepela ng'ombe zote masaa hiyo. Huyu mtoto. Eh, iko ng'ombe inaitwa Meri hapa. Unaita ng'ombe Meri bana masaa. Wachana hata hiyo. Iko nyingine anasema inaitwa Aji. Hapo ndio anatembea na ng'ombe na ziona ndio hizo ng'ombe. Lakini sasa wewe. Sasa tufanye aje? Tuseme aje sasa. Sasa acha kama msichana mrembo unakaa kwa kichaka na mtukao huyo bana. Hakuna mambo na urembo hapa. Bora mimi nampenda na yana nipenda. Ah, acha mambo mimi kuyafanya aje. Twende ni kwanza. Twende ni kwa nyeshi. Twende ni kwa mama. Na unataka nipitie la huko juu na barabara. Eh, ngoja. Na mbona yule anaenda? Ah, anapalaka hivi nini hapo? Bora chomoka na deo hapo bana. Hapana, mbona? Unajua mimi mambo yako zitarangi. Sasa unaonapotelea kwa kona. Sisi hapo nyinyi. Unapalaka wapi? Unajua tu msala kwa ngapisi unapatia deo hapo sana chini. Unajua mimi sasa wanangu. Unajua wewe? Mimi naona kama wewe ni mtu mwingine. Watu ni busy. Mimi ula chukua benge wangu unapatia busy. Unajua mzee anapanga tu. Watu ni busy. Na ndio wewe na malata yeye. Hadi unaambia benge wako wao wanapanga ma friends wangu. Ni nini umeibiwa? Cheki ndio huyu anaenda. Oh mama, napenda kabisa. Unaenda nikuja patia rako pesa. Unajua mama kwa. Hapana masai bala, sio vile unapiga. Unadhani ndio kutatika yeye? Hapana masai cheki. Si ameenda na benge wako. Sasa mimi napiga kijana na benge wako. Anapeleka wapi? Ah ni nini? Anapeleka wapi? Ah hapana bana. Masai bana. Anapeleka wapi wewe? Mimi sijui. Si wewe ndio umelipatia? Unajua nje watoto wanapotelanga hapo. Hapo alo ndio ulikuwa umepatia. Na watoto wanapotelea. Hapa nyana nana napotea. Ah ah sasa simama umeenda na wewe bado unaniandaanga hapa kina wasa wameenda. Wewe tamaa mimi stories. Sio ala beki bana. Anakumbasa mimi ajiongea mambo na maji yangu. Na ng'ombe. Kumbe wewe anakuja na anaenda na dem. Sasa ni nini bana? Unaenda na toto yangu. Bala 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 masai bana. Sio ndio kunipiga tu. Cheki masai tunaweza ongea. Tunaongea nini? Ai bala masai bala. Unajua yule mtoto na mamaka ameshapa yeye ng'ombe ngapi? Sasa wewe usapela denge unanianda mimi bado ndo ande huyu msena ameenda na denge wapo. Mama, mimi ndo naongea bwana. Nyinyi hamna kitu kwenyu. Tuko na ng'ombe. Sawa basi bana masai bana pata ule msena anaenda na denge wako. Wewe ndo unataka nafuate yeye. Sawa. Ni sawa, ni sawa. Acha niende. Eh, ni sawa. Toka na kwenda na ulete, sawa? Ni sawa, ni sawa masai. Unazidia? Ni sawa. Kola ufala unapela na denge wako. Kwanza kabisa, hata ajukufa. Kwa nini wanga mimi?